Kaunti ya Kiambu harimu ya airi ya ciana hutio ni wanangi kiocogirio ni gikundi gikirire mukana kia mugiki riu ni icokete ratirini ya wiho gehoge ciogitiri ikiurio ikore maitho amukuri na riboti cia kuriukio weru kwa ikundi jikirire mukana County Commissioner Joshon Kanatha ũrĩa ũraragia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma madaraka gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru augĩte nĩ yamũkĩrĩte mwerekera wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na agatha mbũtũ ciothe cia ũgitĩri ing'ethanĩre na igeria o rĩothe rĩa kwarahũra gĩkundi kĩa mũngĩkĩ ona kana ikundi ingĩnjĩkĩrĩre mũkana kama wafanyikazi wa serikali na hasa wale wanahusika na usalama wa kaunti ya Kiambu tunaomba kama kuna mtu ambaye labda na anafikiria anaisamusha ama kama kuna vijana ambao wanajiunga wenyewe wajue tuko macho na tutakubali mambo kama hiyo iendelee ashiari nao ni moretio mahite beo jithe haria mario gwatine wako igiri kudinishi guko thirikari ikiorio yogere tafari ya shia gudhara beo jithe haya kumana na kugwa getere geine geke kile kinafanyika tutajua kama kuna kitu inafichwa but we are sure that so far tuko sawa lakini we remain very much alert remember Kiambu we are surrounded by Nairobi atujui nini inafanyika Nairobi ama counties zingine but kama ni mambo ya pombe ile inatoka Nairobi tunaipiga kama ni mandawa ile inatoka Nairobi tunapiga kama ni illegal aliens wale wanahusika na commission of crime wakitoka Nairobi ama wapi tunapambana nao Hide ni oreu dudu shia dhuri ya gekeo ni hoeto kwethemana na madhomo mogomu Ritana riyari yokietio na muruga maomu wa itemini ya kuhurana na ikudishi Watu wanajificha kwa wazee wa kiyama kiyama Sisi hakuna mtu mheshimiwa kamishina tutaficha Kama uko kwa chama na wewe unafanya mambo maovu Sisi hatuko pamoja na wewe ukishikwa uko maneno yako Girifotera kama TV retoria kwa ni mwaura wadongo